በጣም እናመሰግናለን። ስዋሂሊ ማለት የአፍሪካ ቋንቋ ነው። የአፍሪካ ቋንቋ ብዙዎቹ ትማሩት በጣም ቀላል ቋንቋ ነው። ይህንን ቀላል ቋንቋ መማር ከፈለጋችሁ ኢማኒን ማግኘት ትችላላችሁ። ኢማኒን በጣም እናመሰግናለን። ሙንጉ ባርኪ ፋይቨር ራይስ ሙጋያኪስዋሂሊ ስዋሂሊኛ በጣም ቀላል ቋንቋ ነው። ሙጋያኪስዋሂሊ ራይስ kuwajusha kwamba Ethiopia Kiswahili ndalichini sana. Waethiopia hawajajifunza Kiswahili kama Afrika yenyewe, ni kwa sababu inatumikia hapa. Tunawaomba wao waingize kwa mashule, isipokuwa kwa bajeti ya Ethiopia, waingize kwa bajeti yao kwa mashule ya Ethiopia ili watoto wajifunze Kiswahili. Kwa hiyo ili tuwe pamoja na ili iwe kwa kweli African Union, inapaswa tuongee lugha moja. Asante sana. Mimi kwa sahi ni mwalimu katika shule ya Kiswahili hapa Addis, ambayo imeanzishwa na ndugu yetu Yohani Paulo Imani, na kwa sahi nafanya kazi ya kufunza Kiswahili. Umuhimu wa Kiswahili kwa kuja Ethiopia hapa, tumefikiria sana kuleta Kiswahili hapa. Kwa nini? Kwa sababu lugha zingine zote ni lugha za kikabila. Darasa
fahamu kiswahili mwerechu labi Hamama Dije Chomia ni barate Jina langu ni Lenga ya Ibrahim Mimi ni mzaliwa wa Kongo Mana mimi ni mgeni katika nchi hii Tulikuja hapa kwenye shule la kiswahili Iliyoanzishwa na ndugu yetu Imani kwa kusudia iwe ni lugha ambayo itaisema wakazi wa Afrika kwa sababu ni lugha ya kipekee ambayo hawezi kunasibisha taifa fulani. Sisi tunafurahia sana kwa sababu ni lugha ambayo imekuja.